Ati wabunge wananiuzia uoga ati watanifukuza kwa kazi. Wananiuzia uoga. Si wananiuzia uoga. Mimi naambia hawa. Hii serikali tulipata na shida mingi sana. Na ile chama yetu ya UDA iko na president na deputy president. Na sisi tulichaguliwa tikiti moja. Mimi hapana rais alinipatia kazi ni nyinyi. Si ndio? Ni nyinyi ama si nyinyi? Sisi tunasema kama hamutaki Rigathi Gachagua, sasa si UDA itakwisha. Itakwisha, haitakwisha. Sasa mimi nauliza wale wanapanga jama pale. Rais wetu na kuomba, hii serikali usiharibu. Hii serikali tulipata pamoja. Hii serikali wacha tutembee pamoja. Wacha tukafanye kazi miaka tatu ile imebaki. Hapo mbele kama uko na maneno ingine unaweza amua. Lakini kwa saa hii, mimi nilipewa kura na hii watu ya Kenya. Siko na mna hiyo? Wangapi wanasema Rigathi Gachagua alichaguliwa na Wakenya, alichaguliwa na Wakenya? Sindio? Sindio? Tukisema harambe, mnasema usiguse mlima. Harambe! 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 Wasiguse mlima, sindio?